Hali zenu warembo, naitwa Viviana. Karibu katika kipindi chetu cha Step by Step kama kawaida yetu. Leo basi nitawaletea kitu kizuri sana ambacho wapenzi wengi, watazamaji wengi wa Step by Step wamekuwa wakikiomba nikifanyie kazi. Hivyo basi, nami sitosita kuwaonyesha jinsi gani una uwezo wa kubadilisha wigi ya kawaida au weaving ya kawaida ikashonewa kwenye kichwa cha mtu na kuwa katika lace wig style. Hatua kwa hatua kama kawaida yetu, ina maana hapo nitaonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kaa hapo hapo, let's get started. Unatakiwa kuwa na weaving, wembe, sindano, mkasi, gundi ya kubond na uzi wa kushonea. Kisha unakata mistari kwa ajili ya kusuka nywele za tunde kilioni kama hivyo. Sio lazima nywele ziwe kubwa au ndogo sana, unakadiria tu size ya kati. Baada ya hapo unaunganisha mikia kama hivyo. Kisha unaingizia mkia, na kama ni mkia ni mrefu, hakikisha una ushonea. Na hakikisha mikia uko nyuma haituni. Baada hapo unapima weaving yako. Kisha unakata. Unaziunganisha mbili kama hivyo, usishone moja moja. Kisha unaanza kushonea usawa, kuanzia usawa wa sikio na kuendelea. Unaipimia hapo usawa wa sikio kabisa. Kisha unaanza kushona. Hakikisha unazichota nywele zilipoishia, usichote juu ya unywele kwa sababu utakuwa umeacha nafasi. Na hakikisha hapo mwanzoni unafunga ili nywele iwe imara, weaving iwe imara. Isiachie mapema. Kisha unaendelea kushona kama hivyo, unazunguka. Unazunguka mpaka ufike usawa sikio lingine tena. Maliza unafunga kama hivyo ili iwe imara. Kisha unakata hicho kipande kilichobaki. Baada hapo utaangalia kuhakikisha kama imekaa vizuri. Kisha utapima sehemu nyingine tena, unakuja kuweka nywele juu yake kama hivyo. Kwa kuwa huko ni mwishoni na ni nyuma ya kisogo, yaani ni sehemu ya nyuma, kwa hiyo hakikisha hazikai mbalimbali. Unapanga weaving kidogo zinakuwa zimekaribiana.
unaweza ukaona unaangalia sasa kama umeridhika na ujazo au vipi. Kama hujaridhika nao, ina maana utaendelea tena kuongeza, lakini hakikisha unaendelea kwanza hapo hiyo round hapo palipobaki. Ina maana unakata tena kiasi kingine cha weaving, unaongeza kama hivyo ili umalizie hapo hiyo round iliyobaki. Kumbuka usiziweke mbali mbali kwa sababu bado tuko mwishoni sehemu ya nyuma na tunataka ujazo mzuri. Unaifikisha mpaka pale usawa wa sikio, kisha unafunga ili iwe imara. Baada hapo nakata kama kuna kipande kimebaki. Kisha utaangalia kama kuna haja ya kuongeza, kama ujazo bado ni mdogo. Kama unavyoona hapo chini kuna nywele zimebaki zinaonekana, inabidi tuzizibe hizo ili akiwa amebana iweke sura nzuri. Kwa utachukua piece moja, usiunganishe mbili, chukua moja kama hivyo, unaipitisha hapo chini ili kuziba hizo nywele zinazoonekana. Utaendelea kuzunguka hilo eneo lote kuziba hizo nywele. Kama unavyoona nywele zinazibika. Endelea kushona mpaka usawa wa sikio. Na ukifika mwishoni kama hapo, unafunga kama kawaida. Kama unavyoona hapo kuna hicho kisehemu kimebaki, kwa hiyo utakata kipisi kidogo ili kuongezea kuziba hilo eneo. Utakiunganisha hapo ili kiwiane na hizo zingine. Kumbuka ufiki mbele kabisa, unaishia usawa wa sikio, kisha unafunga. Unaweza ukaona, kisha unakata uzi uliobaki. Baada ya hapo utaendelea kushona kupanda juu. Ina maana hiyo nywele unayoshona kuanzia hiyo unayoanza, sio lazima uifikishe mpaka usawa wa sikio. Kwa hiyo unafuata tu mzunguko yenyewe, naturally utaona itafika mpaka usawa wa sikio.
kadri unavyoenda kushona, kadri unavyoendelea kushona. Na hakikisha unavyoshonea hizo za kati hapo usiweke yu. Kama hivyo unaweza kaangalia unapima wingi na ujazo ili uangalie kama kuna nafasi. Unaendelea unaunganisha kama hivyo, kama umeishia kati hakikisha unaunganisha na kipisi kingine cha weaving ili mradi utengeneze umbo la flat. Isitengeneze yu kama ambavyo unataka kushonea nywele ambayo unataka kuweka wei. Kwa nenda kwa mstari. Tengeneza mstari ulionyooka ili upate shape ya kichwa vizuri. Utaendelea mpaka ufike juu kabisa ya kisogo. Endelea kushonea kama hivyo. Kumbuka usiweke yu. Isikae muundo wa yu. Hakikisha iwe flat kama unavyoona. Endelea kupima ujazo kama hivyo, kuangalia jinsi ukibana itakavyokaa. Kama unavyoona round yetu imekaa vizuri hapo nyuma. Endelea kufuatisha mzunguko lakini ukae flat. Usiweke yu. Unafuatisha mzunguko kulingana na shape ya kichwa cha mtu mpaka nywele zitakapoishia mbele, lakini hakikisha imekaa flat. Yaani ifike katika mstari mmoja. Kama hivyo unavyoona weaving imekaa mstari mmoja, haijatengeneza umbo lolote la yu. Kwa hiyo unaendelea kufuatisha huo mzunguko mpaka utakapofika mbele kabisa. Na usiziweke mbali mbali, hakikisha zinakaa karibu karibu. Upange weaving zikae karibu karibu, yani zisikae mbali mbali. Kama unavyoona hapo kidogo pana gap, kwa hiyo naliziba hilo na weaving ili tupate mstari mmoja. Usiache mwanya wowote, hakikisha nywele imekaa mstari mmoja mpaka ufike mbele kabisa zilipoishia nywele. Kwa makini na nywele za mbele, usivute sana uzi kwa maana nywele za mbele ziko sensitive sana, usimuumize mtu. Unaendelea kupima mstari wako huo umenyooka. Hakikisha unalinganisha
tuchane. Unahakikisha zote zinaenda mstari mmoja. Kama unavyoona hapo tunajaribu kulinganisha huo mstari ili tupate mstari mmoja ulionyooka. Asante sana kwa kuangalia sehemu ya kwanza. Hakikisha unafuatilia sehemu ya pili ili uweze kujua tumeishiaje.